very strong. Agoin kasarta negato magoita president korata nuko kai much kongololti mengi gen komasta nuko brook ole kai amis kolet seta sergale go seta te tutu gechani ne chwa geger gele kai much kaga napta te tutu kiate te chwa banda tai en county nuko kiricho agot kunot nuko kai much koyo amis naran ne kolegi bendi kaga napta iche gat misingo en kigochi aboishonik kubunte tutu te sergale tabe mone nuko nuko tiksi tap korik chemiten wenyalet an affordable housing project. Mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, lakini kazi hakuna. Si ni kweli? Ndio sababu tumeweka program ya housing itupatie ajira. Tumeweka program ya digital jobs itupatie ajira. Tumeweka program ya export of labor itupatie ajira. Nyinyi vijana mtajipanga ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata riziki na anapata mapato. Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo nimekuja hapa. Mimi nitarudi hapa Kericho kupanga mambo yenu ya maendeleo. Leo haikukua siku ya mambo ya Kericho peke yake. Hii mpango tula launch hapa ni ya Kenya mzima. Na kwa sababu ni ya Kenya mzima, tutaongea mambo ya Kenya mzima leo. Lakini nimekubaliana na governor wenu na wabunge hawa na senator na kila mtu ya kwamba next time mimi nitakuja hapa nipange mambo ya Kericho vizuri. Si ndio? Mambo ya maji, mambo ya hospitali, mambo ya city yetu ya Kericho hapa nilisema ya kwamba tuwapatia ardhi na mambo yale mengine na hasa ajira ya vijana.